mm-hmm. alimkwana aliomba niende kwenye mkutano wao Bungoma nikamwambia choke nitakuja ni kweli shilingi ngapi nikamwambia ni kweli nimwambia utaleta 1200 akasema tupunguzie nikamwambia labda 1170 kwa sababu ni gharama mtu kunitoa liko nitoa mpaka hapa kuja na kurudi na ulia kutoka hapa mpaka huko na kadhalika akasema sawa basi nampa namba mchungaji wangu akampa namba mchungaji wake anaitwa Alex Luamba kwa sababu ndo alinipigia nikaongea naye tukafanya mapatano wakatuma deposit ya shilingi 1050 ambayo ni hapa sasa baadaye tukakaa ziko na karibia mkutano ali nilianza kusikia watu wakinipigia simu kwamba Rose kuna mkutano unaenda Bungoma na umeshapewa shilingi 1050 za watu nikasema na wao umejuaje nikapigiwa simu na mtu wa kwanza baadaye nikapigiwa na Alan Jomba baadaye nikapigiwa na mchungaji mwingine tena kila mtu anasema 1050 na wakati wa mkutano ulibakiza kama siku 4 hivi yani siku 4 ndio mkutano wao uanze baadaye akanipigia yeye mwenyewe binafsi akaniambia unajua Rose sisi tunataka uje wakati huo mimi nimwambia mchungaji kwamba kuna mkutano wa kwako wa huyu nikamwambia sitakuepo nitaenda kwa mkutano kule Bungoma huyu bishop alikubali akasema basi hakuna shida mimi nitajitahidi uende then ukirudi endelee na mikutano mingine unanielewa vizuri basi wakati mimi mchungaji anasema wakati nimepanga kwenda nikawa kweli nimepata shida kidogo niliumwa saizi niko mgonjwa nikamuuliza uko na mgonjwa wapi chenye aliniambia siwezi ongea hapa niseme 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 Bwana asifiwe alisema kwamba kuna jipu amepatwa na jipu niliumwa na niliumwa mikononi mwa mchungaji na anasema sio alikuwa na majipu na nini ni kweli na mimi nilimpigia simu hali nilimueleza kama mtoto wa Mungu mwenzangu kama kaka yangu kama ndugu yangu naambia hali naumwa maana alivyonipigia akasema unajua umetoa kuna shilingi 1050 amesema amekupatia na mkutano sasa umekaribia sisi tunataka kujua sijui nini na nini akaongea mambo mengi sana yale mambo magumu nikamwambia hali nitakuja japo nasikia naumwa nina homa kali na majipu na nasikia homa kali sana akaniambia sasa unajua acha mimi nikwambie Rose naomba nisikize vizuri naomba nikwambie Rose unajua sisi ni watu wa serikali sisi ni watu wa serikali na ule mkutano umeandaliwa na watu wa serikali na yule mchungaji ni mtu wa serikali sasa usipokuja usipokuja hii kitu haitakuwa nzuri na watakuchukulia hatua moja mbaya sana unanisikia vizuri alipoongea hivyo ukweli sikupenda kwa sababu umenialika kwenye mkutano wa injili madhabahu ya Mungu asili yake ni msalaba na ulianialika ni mchungaji mchungaji ndo aliongea na mimi mchungaji ndo alipatana na mimi alimkuwa na mimi sikupatana naye hata bei nikwambie ukweli mtu ambaye tuliongea naye ni mchungaji wake huyo mchungaji mwenye mkutano sio ni mchungaji wake sio alienda tu na mimi sijui halafu kwa nini unitishe kwamba mchungaji ni mtu wa serikali na wewe ni mtu wa serikali kwa nini uliniita kwa sababu nakuja kutumikia siasa au umeniita nije nitumike madhabahuni kwa Mungu sasa kama uliniita wewe mimi kama mtumishi wa Mungu nije nitumike kwenye madhabahu ya Mungu mbona saa hii uanze kunipa vitisho kwamba sisi ni watu wa serikali na mkutano umeandaliwa na watu wa serikali na yule mchungaji ni mtu wa serikali kwa hiyo usipokuja nikamwambia ali nimekuambia naumwa lakini bado hiyo kuumwa haikunizuia mimi kutokwenda kule kwa sababu mchungaji alishasema nitatoa gari yangu uende kwa sababu nilikuwa naumwa nilikuwa siwezi panda basi nitakuchukua na gari yangu na dereva kupeleke uende lakini wakati huo tunaongea ali tayari alishampigia skofu huyu anamforce anamtisha kama anavyonitisha mimi sasa mimi niseme ukweli hakuna chochote kwangu duniani
kitakachobadilisha nia ya ndani na makusudi ya Mungu, kwamba ukiniita kwa sababu ya madhabahu ya Bwana, nitasimama nikimwona Mungu katika madhabahu. Ukiniwekea kitu kingine mbele ya madhabahu, siwezi kuja kutumikia. Na hizo pesa anasema anaongea kuhusu 200,000. Zilikuwa pesa ngapi? Ningependa tu ufanye. Hapana, deposit walituma shilingi 50,000 hii hapa. 50,000 nimeziona mimi. Nadhani hii hapa hata watu naweza waonyesha waone. Wataona, wataona. Sasa Ali alipoanza kuniataki kwamba sisi ni watu wa serikali, huo mkutano ni wa watu wa serikali na kadhalika, nikamwambia Ali, please usinitishie. Umenialika kama watu, umesema mchungaji wako ndo anataka. Hukuniambia serikali ndio umenialika, jambo la kwanza. Ungeniambia serikali umefanya kazi naye, simjui before. Simjui. Okay. Simjui. Unajifanya kazi naye? Sijawahi. Simjui. Labda kama yeye ananijua. Kwa hiyo video ambayo ina trend Pastor Nathan. Pastor Nathan ama Bishop Nathan? Zote. Sio Pastor Nathan. Ngoja sasa nimalize kwanza. Maliza Rose. Unaona wakati ananitishia nikasema sasa sikiliza. Kilichotuunganisha mimi na ninyi, maana kila kiongea anataja hiyo 50,000. Kwamba umepewa deposit yetu ya shilingi 50,000. Mara mwingine kapigiwa, mara mpaka wachungaji wangu nyumbani kuna hela watu wamechukua. Mbona watu wanatupigia huku simu? Nikasema mimi nilipo niko salama. Niko mikononi mwa wachungaji. Na kama mtu anabisha, mpaka mmoja nikampa namba ya mchungaji ampigie. Hela za watu.